Na tuetie na mobo alama kone tie siasa yu tuelekele kuwe ya kaunti ni ya Kitui wala ndongo ya kakaunti ni su ulani ya Irene wa Kasalu wabiki ya kumi ya Ukanyo Muvyu kwa Aume alama kuthia mekwa tikana na ikosaya kubucha achase kana Aume ingini medhite mebucha Syana sia yetu kendo kila kithite kituwa isi ya Syana isu kukuwa mabusi ni nino kitha nisi akola kuthi skulu Kasalu ni wasia kana edhebe mundumo kuthia kwa tikana nukuthia etu miwa kukoni ya Aume angi undu kwa elite kwe kwa Kasalu anena elabi kite kwe mumoni kitu ichayo lo kabinda nikala kunenga na mbesa kwa ibeti ilasi wikuwa atesuwa kumbaili ya kimaisha mingi sana za rape especially kwa hii ward na mimi kama mama kaudi nasema ya kwamba tukipata mtu amefanya hiyo tendo hata kabla tupeleke kuti transformer tutakata Kata.